Ninakukaribisha katika tafakari ya Zaburi. Leo tunaendelea na Zaburi 25 na ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ambaye vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndio maana viumbe wote mbinguni na duniani watapiga goti mbele ya Kristo, Mungu mkuu, mweza wa yote, mfalme wa wafalme. Kichwa cha somo la leo kinasema, bado Mungu anaweza kukubadilisha tena. Na tunasoma fungu Zaburi 25 ule mstari wa 7. Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu, wala maasi yangu, unikumbuke kwa kadiri ya fadhili zako, Bwana, kwa ajili ya wema wako. Kwa nini somo hili? Somo hili linakuja kwa sababu makosa mengi ambayo tulifanya ujanani mpaka utu uzima yanaendelea kutafuna, na vijana wengi wanatafunwa na makosa ambayo wamejitakia. Leo neno linakutaka ukumbuke, umwambie Mungu wako akumbuke maovu yako ili akurekebishe. Bado inawezekana. Tuombe. Mungu wa mbinguni, neno hili ni neno zito, mwenyewe linanibadilisha kila siku. Naomba mtoto wako atakapopokea neno hili, maisha yake yakabadilishwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bado inawezekana. Kuna kitu wanasaikolojia wanakiita foolish age, ule umri fulani wa ujana wa usumbufu. Biblia haitambui kitu kama hicho. Biblia inatambua tu mdhambi na mtenda wema, haina mambo ya foolish age. Lakini katika jamii tunapoisha, katika kipindi hiki cha ujana, kipindi ambacho wengi walipitia ujana, wamefanya mambo mengi sana ya ajabu. Tumefanya mambo mengi sana ya ajabu. Moja, kuna watu ndipo walipojifunza kuvuta bangi na sigara, kupata na kutoa mimba zimetolewa sana nyingi katika ujana. Kama ni kijana unanielewa vizuri. Kuingiliwa kinyume na maumbile, wengi walianza wakiwa vijana, umri ambao haujitambui. Ukimwi, uzinzi, kujichua na kuangalia video za ngono, tabia hizi sugu nyingine za kikabila na za kimila na za kurithi ziliota mizizi katika kipindi cha ujana. Inasikitisha, na wewe ni shahidi ya kwamba baadhi au zote za tabia hizi zimefanikiwa kupenya hata katika umri wa utu uzima. Wako wazee, wako vijana, wako sadi watoto wameingia katika majanga haya. Na jambo baya sana, zimeleta madhara makubwa sana na kuvunja moyo watu kuendelea kumtegemea Mungu mpaka sasa. Mengi ulioyafanya kwa sababu ya ujinga. Kuna wengi waliyafanya mambo haya kwa sababu ya ujinga, kutokuwa na ufahamu wa kutosha wa maarifa ya Mungu. Lakini hata hivyo, wengine baada ya kujua bado hawakuwa na nguvu ya kuacha. Hawakuwa na nguvu ya kuacha, uwezo wa kushinda. Lakini wengine hata baada ya kutambulishwa nguvu na uweza wa Mungu, bado umeona zile tabia chafu ni bora kuliko uweza wa Mungu kukusaidia kuziacha tabia hizo. Ninajua na nina uhakika kwamba unajiuliza, hivi bado kuna tumaini kweli? Nitakuja niweze kuacha tabia hii kweli? Nitakuja niwe huru na upuuzi ukweli na ufanya kila siku? Hivi nitadumu kukinywa kikombe hiki maisha yangu yote kweli? Na adui amekuaminisha umekwisha, huwezi kutoka. Ni mzazi, unapoangalia watoto wako wa kike na wa kiume, moyo unauma. Wewe mwenyewe unajua tabia za mume wako, mke wako, watoto wako, jirani zako, moyo unauma. Wizi na ujambazi na unyang'anyi ulianza katika kipindi hiki. Bwana asifiwe. Mungu amenipa Zaburi 25 mstari wa 7 na wa 8. Nikuletee Zaburi hii kujenge, kurudishie matumaini wewe ambaye umepoteza matumaini na Mungu wako. Kwa sasa Zaburi 25 mstari wa 7 na wa 8. Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu, wala maasi yangu, unikumbuke kwa kadiri ya fadhili zako, Bwana, kwa ajili ya wema wako. Bwana yu mwema, mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia. Haleluya. Zaburi hii ni ombi. Nilikufundisha kwamba Zaburi ni kitabu cha ibada, na ombi hili nataka nikutambulisha kwamba Mungu yuko tayari kujibu kabisa. Chukua Zaburi hii, ifanye kuwa Zaburi ya maisha yako. Nimekuletea habari njema hii kukutia moyo ya kwamba
Mungu akusamehe na dhambi za ujanani na ulizozifanya kwa sababu ya ujinga wa neno, au mengine uliyafanya kwa kusudi hata baada ya kuambiwa. Lakini ukisoma Waebrania 5 mstari wa 2 anasema, awezaye kuchukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea. Bado Mungu ana habari njema kwa waliofanya mambo kwa kutokujua, lakini mengine wamefanya makusudi. Mungu wetu na Mungu wako ni Mungu mwenye huruma sana. Hebu soma kitabu cha Yohana wa kwanza 1 mstari wa 9. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Je, ziko dhambi ambazo zimekufunga, ambazo ulizifanya kwa sababu ya kutokujua au kwa kujua tangu katika ujana wako, na sasa umri umeenda na wewe ni kijana, kuna mambo unapitia ambayo unajua kabisa si mapenzi ya Mungu? Neno ninakuletea jioni ya leo, ukiziungama dhambi, yeye Mungu ni mwaminifu, atakusamehe na kukufuta na udhalimu wote na kukupokea na kukupa nguvu ya kushinda majaribu hayo. Petro wa 2:1 mstari wa 3. Kwa kuwa uweza wa uungu umetukirimia vitu vyote vitupasavyo uzima na utauwa, na kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake yeye mwenyewe. Uweza wa Mungu umekupatia bure vitu vyote vinavyoweza kukufanya wewe ukawa mcha Mungu, wewe ukamjua yeye aliyekuita kutoka katika kuja kwa kuwa mtukufu na mtakatifu. Hivyo basi, ikiwa utaamua, atafanya. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, yeye atakayefungua nitamkaribisha, hata na kunikaribisha nitaingia niketi nile pamoja naye. Je, unamtaka Bwana aingie ndani yako? Pokea Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wako. Na Mungu ni wa ajabu sana. Unajua, ameenda mbali mpaka amefika kipindi amesema na atakufanya kuwa mshirika wa tabia ya uungu. Yaani tabia zako zinakufa na tabia ya kiungu inatawala kila nyanja ya maisha yako. Mungu akupe nini zaidi ya haya jamani? Naongea na wewe ambaye unasema ujana wangu umefika mwisho, nimesha kongoroka, sina maana tena, nimepoteza matumaini, siwezi hata kuendesha maisha tena, na bora tu kujiua. Mungu anakupa matumaini. Sikiliza hii, Zaburi 103 mstari wa 3 na 4 anasema, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kiburi, autia taji ya fadhili na rehema, aushibisha wema uzee wako, ujana wako utarejezwa kama tai. Haleluya. Nataka nikwambie, ikiwa katika matabia uliojiingiza yamekusababishia magonjwa, yamekusababishia madhoofu, yamekusababishia kukata tamaa, Mungu anasema auponya ugonjwa wako. Ikiwa ujana wako umepitiliza, umezeeka wakati ni kijana, umepoteza mwelekeo, Bwana amesema ataurejesha. Amini nayo itakuwa. Kila kitu kinawezekana kwake yeye aaminie. Nikutie moyo kuwa mtu wa neno, kwa sababu nguvu za Mungu ziko katika neno lake. Jaza neno lake katika sentensi zako, paragrafu zako, katika vyumba vya moyo wako na mfumo mzima wa fahamu, nervous system. Ficha kwenye neurons zile na neva za fahamu mwilini mwako sentensi za thamani za neno la Mungu, na Bwana Mungu wako atapindua maisha yako juu chini, na utakuwa ni mtu wa kusifu na kuabudu, sio lawama na kukata tamaa. Unasema, mtumishi wa Mungu, nimekusikia, lakini sijakusikia wewe, nimesikia maneno ya Mungu, nami nimeamua. Maisha yangu yalikuwa yamepotea kabisa, nilikuwa nimepoteza matumaini, lakini kumbe kuna mambo mazuri namna hii Mungu wangu ameniletea, na ana nguvu ya kunibadilisha, na ana uwezo. Kumbe bado nasameheka, bado anakusamehe. Kwa hiyo ikiwa ni mapenzi yako na unataka kumwaga maisha yako kwa Mungu, uingie mkataba na agano na Mungu kwa njia ya ubatizo na maji mengi, basi Mungu akubariki sana. Fanya hivyo, naweza ukaniona. Lakini nataka nikutie moyo, nataka nikuombee kwamba bado Baba anaweza kukufanyia kitu saa hii unaposikia sauti hii. Tuombe. Baba wa mbinguni, ujana wetu unaweza ukarejeshwa. Mrejeshee mtoto wako ujana wako, na ikiwa alitenda dhambi, Mungu msamehe. Ikiwa alipata magonjwa na majeraha makubwa ya maisha, Baba reverse, rudisha nyuma maisha yake, ponya magonjwa yake, mfanye kuwa mzima.
mtoto wako mpokee kwa jina la Yesu. Naomba nikiamini kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo, amen.